Wasikilizaji wangu mahali popote ulipo, nataka kuwapa salamu zangu. Majina yangu ni mchungaji Askofu Charles Kabiro Ndaiga wa kanisa la mjini Gospel Churches of Kenya, nikitaka kuwatangazia yafuatayo, ya kwamba kulingana na janga lile ambalo limetokea la ulimwengu kuhusu ugonjwa wa coronavirus, na kisha baadaye matangazo ya serikali watu wakae nyumbani, ningependa kuwajulisha ya kwamba tumeanza vipindi vya kuwaletea neno la Bwana, kwa sababu Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo siku ya Jumapili saa 3 asubuhi na siku ya Jumatano na Ijumaa saa 2 usiku tutakuwa tukiwaletea neno la Bwana kupitia mitandao ya YouTube na Facebook. Mungu awabariki. Thank you.